31:7 ya kwamba hakikisha aya hizi zinazosoma hapa unazisikiza na usijifanye kiziwi kwa kwamba hukuzisikia tangu zilipoanza. Tafadhali, nawapenda sana, maana nyinyi ni ndugu zangu, tuko hapa kwa ajili ya kusaidiana na kuelimishana. Somaji. Inasema, somaji. Bila shaka, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Dini ya haki mbele za Mwenyezi Mungu. Ni Uislamu. Napendezwa kusikia aya hii inaposema ya kwamba dini ya haki ni Uislamu. Lakini nisome Qur'ani 29:13. Qur'ani 29:13. 29:13. Nisikilizeni vizuri watu wa Mungu, ndio nilete swali sasa. Inasema hivi. Inasemaje? Katika 29:13 kitabu ni cha Qur'ani. Kabisa. Inasema? Inasemaje? Na hakika. Wataibeba mizigo yao. Na mizigo mingine pamoja na mizigo yao. Ni mizigo ya dhambi. Za kuwapoteza wenzi wao. Na hao. Wenye kupotezwa. Watachukua mizigo. Ya kukubali. Kufanya makosa. Kwa yakini. Wataulizwa siku ya kiyama. Juu ya wale waliokuwa kitosha. Ya kwamba kuna shida iliyo mbele ikiwa utapoteza wengine kwa kuambia kitu kisicho sahihi, utabeba mizigo ya dhambi zako, utabeba mizigo ya dhambi za kuwapoteza wengine, na watakaokubali kupotezwa ama kufuata isiyo sahihi watakuwa kwenye mashaka. Mtume Muhammad anapendezwa na jambo hili. Baada ya kugundua swala hili ya kwamba ukipeleka watu katika hali isiyo sawa, utabeba mizigo ya kuwapoteza wengine. Napendezwa na tamko hili na ulileta. Nisikilizane vizuri hili sasa, alafu niweke swali. Qur'an 10:104. Naleta swali. Qur'an 104. Soma brother hapo, soma. Muda. Na uliza swali. Qur'an 4. 14. Qur'an 10:104, samahani. 10:104. Inasema hivi. Katika 10:104 soma dakika za Isha. Niko hapo. Inasema. Nasemaje? Sema. Enyi watu. Ikiwa ninyi mnayo shaka katika dini yangu. Basi. Mimi siabudu mnaoabudu ninyi. Siabudu wale mnaoabudu ninyi. Anasema ikiwa mnashaka katika dini yangu. Ametoka kwa dini ya Mwenyezi Mungu, maana amejua akisema ni ya Mwenyezi Mungu atapoteza wengine, na akipoteza wengine atabebeshwa mizigo ya kupoteza wengine. Sasa ajitokeza kimasomaso na kusema dini yangu. Wapendwa, utasemaje simba haijapata kitoweo wakati na damu? Utasemaje mvua haijanyesha wakati kumeloa matope? Swali ni kwamba anayesema dini ni yake ni nani? Yajoyo amekuja kama potelea mbali. Hilo swali ni potelea mbali. Aya, Waislamu, hii raha sana. Angalia huko mani. Aya. Sawa. Mimi sitaki kuongea kwa sababu muda ni mchache, kwa kuna mambo kadhaa yatoe. Tumalize kabisa hii ibada, lakini mwalimu atoka kwa Ishaq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimsaidie mchungaji. Naona msomaji amekaa kando, mwalimu ndiye akakaa kando, kaacha mzee wa kanisa mchungaji ambaye amekuja hapa kaomba. Jamani, ni hatari sana kumwachia mchungaji katika sehemu kama hii, kwa maana anasema wenye kuwapoteza watu au watabeba mizigo. Kweli kabisa, pasta 56 Yeremia. Sawa kabisa, yaani umeongea vizuri sana. I support 100%. 56 Yeremia. 56. Hiyo ni zawadi yako na nakusupport kwa Yeremia. Inasema, "Naam, watu wangu, Mungu asema watu wangu duniani, wamekuwa kondoo waliopotea. Wachungaji wao kama hawa wamewapoteza." Unaona kazi yako hiyo, eh? Kwa hivyo wenye kupoteza watu ni nyinyi. Ulikuwa ujielewi, lakini sasa ulipokuja hapa ukatoa haya bila kujielewa. Kwa hivyo nyinyi mtakuwa mizigo siku ya kiyama, sio mimi. Waislamu takibiri.
ni kitabu chao. Alafu ule kafiri mwingine aliyoritaja akakuja hapa akasema neno umma maanake na maana kitu kimoja. Wewe kwanza soma uzirukie mambo. Neno umma kwa mujibu wa Uislamu haina maana moja. Nabii Allah Ibrahim ameitwa umma, alikuwa generation. Wakati Nabii Allah Yusuf ameshikwa kaekwa ndani kabla ya kutoka, ule muda ambaye amekaa kwa jela, Mungu ametumia neno umma. Ulipita muda mrefu. Hiyo sio generation. Wewe soma kwanza. Kwanza kurukia mambo hapa. 22 78 Qur'an. Hiyo 22. Ukisikia umata ni waida, maana yake ziada ni dini tu peke yake. La. Neno umma una maana zaidi ya moja. Usio rukia rukia vitu hapa. Ibrahim kaitwa umma, alikuwa generation. Nabii Allah Yusuf aliposhikwa akaekwa ndani kabla mfalme akuja to order atolewe jela, Mungu ametumia katika Qur'an, umepita umma mrefu, maana yake umepita wakati mrefu. Hiyo sio dini. Ako hapo mfili. Yuko huko. Kaingia mitini. Murtadin. Ah, amekuja kujifunza Uislamu. Rudi katika Uislamu bwana. Twende wewe, eh? Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu. Asante. Kama ipasavyo. Ndio. Kama inavyostahili kupiganiwa. Maliza. Yeye amekuchagueni. Ehe. Muwe umma ulio bora. Muwe umma katika umma zote. Sisi tuwe umma. Wala umma ulio bora. Ehe. Wala. Ndio. Hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini. Maliza. Nayo dini hiyo. Dini hii. Unasoma nusu haribu ladha, eh? Nayo dini hii. Ndio. Ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Nayo dini hii ni mila ya baba yetu Ibrahimu. Maliza. Yeye Mwenyezi Mungu. Yeye Mwenyezi Mungu. Alikuiteni. Alituiteni. Alikuiteni. Alituiteni. Waislamu tangu vitabu vya zamani huko. Tangu katika vitabu vya zamani huko. Ehe. Na katika Qur'ani hii pia. Ndio. Umeitwa jina hilo. Sasa pastor amekuja hapa asema, Muhammad asema kama mko na shaka katika dini yangu. Haya mimi Muislamu. Dini yangu Muislamu. Nitakwasiwa Mungu kwa sababu nimesema mimi. Vipi wewe? Sasa hiyo kimuza, ndacha dini yako gani? Anasema mimi dini yangu ni Mkristo. Nitakwasiwa Mungu kwa sababu nimesema dini yake. This is language. Pastor someni kwanza. Pasta mekubali, na jesi ombishi, asema asante. Sasa, Waislamu, tuko na garantii ya kuingia katika janna baada sisi kuwa ni Waislamu. 42:68 Qur'an. 42:68 kitabu cha Qur'ani. Tuko na garantii, lakini wa Kristo hakuna mahali popote unaingia peponi. Na wakipuuza. Naam. Ngapi unasoma? 42:63:68 Qur'ani. 43. Nishasema peponi, maana kushajua andiko gani hilo. Na alipofika Isa. 43:68 Qur'ani. Enyi waja wangu. Enyi waja wangu ulio wazuri. Hamtakuwa na hofu siku hiyo. Wala hamtahuzunika. Asante. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu hapa duniani. Na walikuwa Waislamu kamili. Maliza. Ingieni bustani ni peponi. Ehe. Nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo. Kwa hivyo Muislamu kwa duniani hauna shaka, unajua pepo ni ya kwako. 38:61 Qur'an. Tembea haraka wewe. 38. Eh, 68:61. Kwa 38:61 kitabu cha Qur'an nimefika. Inasemaje? Waseme. Eh, waliokuja nyuma. Aha. Mola wetu. Eh, waliosababishia haya. Ndio. Wazidishia adhabu mara mbili. Asante. Mara nyingi huku motoni. Asante. Kisha wale wabaya. Eh. Wakishakuwa huko motoni. Wale wabaya wakishakuwa kule jahannam watasema. Wataanza kusema. Imekuwaje? Imekuwaje? Mbona watu waone wale watu tuliokuwa tukiwahesabia katika waovu? Yaani mbona huku motoni huku jahannam? Wale watu walikuwa nafikiri ni watu wabaya, atuwaoni? Kwa kumfuata Muhammad. Yaani watu wa Muhammad mbona huku jahannam watuwaoni? Maliza. Inaendelea kusema. Je? Tuliwafanyia mzaa huko duniani. Ala, hali ya poja. Yaani watu wa Muhammad tuliwafanyia mzaa kule duniani. Tukaona watu hawafai. Kumbe
Na hali ya kuwa. Na hali ya kuwa. Ni watu wakubwa akhira. Yani kule sisi ndacha ni ma VIP. Waislamu takibiri. Kwa hivyo toka huko, njoo huko. 2:11 kitabu cha Ufunuo. Namaliza. 2:11 Ufunuo. 2:11 Ufunuo nimefika. Ingia msikiti. Ndio. Eh, inasema. Nini? Yeye aliye na sikio. Pasta kama uko na sikio. Na alisikia neno hili. Ehe. Ambalo hey. Roho ayaambia makanisa. Kumbe hii ni message inaambia kina nini? Makanisa. Maliza. Yeye ashindaye. Ehe. Atapatikana madhara. Eh. Ya mauti ya pili. Asante. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika. Maliza. Hayo ndio anenao yeye aliye na huo upanga mkali. Maliza. Mwenye makali kuwili. Twende. Napajua ukaapo. Somaji wapi? Napajua ukaapo. Somaji wapi? Ipo kwenye kiti. Msomaji wapi? Kwa yeye aliyoandika kanisa. Na jiwe upo kanisani. Hai wewe msomaji kia Mungu unapenda kuitoa timing. Ah. Yaani kama upo kabisa yani. Ala ala. Ambo rudia ndio tumalize maswali. Napajua uka hapo. Ehe. Hapo kanisani. Ndio. Nipo. Penye nini? Penye kiti cha enzi. Eh. Cha shetani. Haya, kwa hivyo umewacha shetani kule kanisani, kwa maana ukitaka kiti cha rais wa Kenya kiko State House. Bible inasema ukitaka ibilisi huko. Kwa hivyo ili muame mpate salama mbele ya Mungu, karibuni katika Uislamu. Tunawapenda. Wassalamu alaykum. Haya, nakukumbusha tena barakatu. Vijana wa Kiislamu tunaomba hizi viti.